Jali kipenda kunyeka chini yani. Mazima kina ubada kwa nini? Yo. Yeah, Sunday. Ruben FM. Oh, bueno. Mambo yake hiyo. Nigeria mko kipata sana Nigeria miaka mingi sana. Nigeria Argentina mko kipata nanga. Control iko ndani, control. Bajesta. Hiyo ni zoezi manzi. Na mnapiga piga hapo design nyingine. Mimi pia nikifaradi huko. Anazimisha kwa natu level ngini na siya hake. Asamani wa Sika tupaka dirubejo. Unasikia la mwambia? Yo kocha wa wazazi, yo kocha wa Ruben kwa wazazi zingine za kifaa, anafundisha watu mambo ya passing. Hataki mtu kama hizi. Wewe ni fala. Ah. Zani kata hii.